Sikumbuka kitu cha Kaisari, hata Yesu mwenyewe alisema. Yesu mwenyewe, please take the point. Yesu mwenyewe alisema cha Kaisari mpe Kaisari, cha Mungu mpe nani? Mungu. Sasa imefika kumpe Kaisari chake, ukajiona umesoma sana, ukaona wewe mcha Mungu sana, ukaona sasa umefika sana, ukaona umefika, ukaona sasa wewe ndio utani advise what to do. Sasa wewe ndio advisor, wewe ndio controller, you want to control me, you want to tell me what to do and what not to do. In fact, it's not the doctor, but hapa unajua mimi pia ni mwerevu. Usinione mimi, usinione mimi mfupi, kanione mimi mjinga. Mimi ni mwerevu bwana. Mimi I'm very bright here. I'm very bright bwana. I'm very bright. You wezi nipinganisha bwana. So mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Nguvu, mambo vipi ma watu wangu? Mambo vipi? So manze, mimi nimefika, mimi nakuanga mtu mmoja mzuri sana. Unaona mimi ni mtu mzuri, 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 mzuri sana. Lakini sasa mimi nakujanga vile unakuja, unaona? Ukikuja vizuri, mimi nakuwa rafiki yako. Ukikuja vibaya, mimi ndakuwa adui mmoja. Adui mkubwa sana, sana, sana. Kama kuna adui mwenye kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa adui mkubwa sana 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 ni mimi sasa, unaona? Mimi ni mtu mzuri. Lakini sasa ukikuja kwa ukiwa mtu blood fucking, ninarudia, ukiwa mtu blood fucking, nikigeukia nigeuze sura yangu hivi, nigeuze sura yangu tu hivi, yani hautainipenda milele, hautainipenda. Umeona mali niko saizi? Cameraman, hebu onyesha mali niko saizi. Saizi ni saa 7 ya usiku, vile nasema hivyo. Saizi, saizi ni saa 7 ya usiku na shishtuki. Kwa nini? Juu nimefikisha kwa ukuta. Unaona? Nimefikisha kwa ukuta na mali nimefikisha, siwezi rudi nyuma. Siwezi rudi nyuma tena. Siogopi. Sasa niko kwa msitu. Nimepata kuna mali naenda. Na msiniulize naenda wapi. In fact, usiniulize, hata usikomenti unaenda wapi, usiniulize. Maana mali nimefika sasa mimi. Si hiyo ni mchezo bwana. Siwezi kuwa napigwa makofi kila siku kwa giza dijuni. Unafanya nini? Hata kama bado niko na uoga uoga kidogo, unasikia vitu natembea huko ndani. Lakini shishtuki, tuko wawili tu, kuna mali tunaenda. Mimi na mtu amenishikia kamera. Kuna mali naenda. Kuna mtu anashughulikia. Guys, nimeteseka. For now 3 days I have not been sleeping. Kitu gani natembea hapa? Lakini shishtuki. Shishtuki hata kama bado nashtuka kidogo. Umesikia sauti? So guys, by the way, acha niwaambie niko wapi na naenda nini. Mimi daktari wangu nimempigia simu, unaona? Akaniambia nipe siku mbili ndo tupatane. Lakini sasa juu ya siku mbili naona haitawezekana. Naona siku mbili ni mingi sana. Mimi nimeamua kujipeleka mimi mwenyewe, unaona? Kwa maana kuna mkutano alikuwa nayo. Guys, kuna mkutano amekuwa nayo na sasa imebidi mwenyewe nijilete. Siwezi ngoja siku mbili ndio akuja Nairobi. Maana ameniambia saizi ako Kiambu na kuna mkutano amekuwa nayo huku hivi, sasa niko Kiambu. Unaona? Sasa niko Kiambu na alikuwa amesema Friday ndio juu ame postpone. Unajua ni mtu, ni daktari na ni mtu wa mambo mengi sana. Guys, na situka kidogo lakini msishtuke. Saizi vile nakwambia ni saa 8 usiku. Unaona? Na ndio naenda kukutana na daktari. Kwa sababu mambo, nimepitia mambo mengi bwana. Ninapigwa makofi usiku na nafanya hivi juu ya uchungu sana. Yaani nimesaidia mtu baada kufanikiwa ananigeuka. Imagine unasaidia mtu ukishafanikiwa unanigeuka. Surely hii ni ungwana kweli jamaa, watu wangu, hiyo ni ungwana. Sasa mimi ndio huyu sahi niko hapa. Unaona? Niko hapa saizi. Na niko na picha ya Madam Rose. Heri niwaambie ukweli. Ndio, mimi sificha, after all si uwe mtu. Mimi nawaambia kweli, mimi naenda kumpea tu punishment. Punishment tu unampelekea. Juu hiyo si vizuri. Hiyo si vizuri. Imagine I help you na roho safi. Then unanigeukia, unaanza kunitusi, Madam Rose unanitusi mimi. Madam Rose unanipiga, unanishika tai mimi, Madam Rose unanishika mimi.
you don't remember what happened. Eh? Ukumbuki mwanzo ulikuwa unakuja uniambia Aleko sijui nini, saidia mimi Aleko. Ulikuwa unaona kitu. Sasa sasa umepata, sasa una drive, eh? Una shamba lako unzai ni maana umemwaga mawe. Unataka kujenga vitu, unataka kujenga uko na pesa sasa. Unaona umefika sasa Madam Rose, unaona umefika. Sasa baada ya kupata kila kitu sasa ukaokoka sasa, uko na sasa Mungu ndio wa maana. Baada ya kupata kila kitu sasa ndio unakumbuka Mungu. Lakini wakati ulikuwa una kitu, wakati ulikuwa una kitu sasa, ulikuwa unaona sasa sasa Aleko ndio wa maana. Sasa sasa hii umepata kila kitu, Aleko si wa maana. Sasa nataka tupishane. Nitaona mimi na wewe nani mwanaume. Si ndio? Tuona sasa mimi na wewe tuona nani mwanaume. After all, hata wewe mganga wangu pia ni aliumbwa na Mungu. Mbona mganga wangu anaombanga Mungu? Naona. Nakumbuka Madam Rose, kumbuka kitu cha Kaisari, hata Yesu mwenyewe alisema. Yesu mwenyewe, please take the point. Yesu mwenyewe alisema cha Kaisari mpe Kaisari, cha Mungu mpe nani? Mungu. Sasa imefika kumpea Kaisari chake, ukajiona umesoma sana, ukaona wewe mcha Mungu sana, ukaona sasa umefika sana, ukaona umefika, ukaona sasa wewe ndio utani advise what to do. Sasa wewe ndio advisor, wewe ndio controller, you want to control me, you want to tell me what to do and what not to do. Ndio imeniforce mali imefika, nifika kwa ukuta. I cannot allow anymore, I can't allow anymore, I don't want to teseka tena. Na unajua, at least ningeteseka kama ni mimi ndio nimefanya makosa. Unaona, unajua what is happening now is that nimesaidia Madam Rose. And daktari ameniambia what I'm going through. In fact, it's not the doctor, but hapa unajua mimi pia ni mwerevu. Usinione mimi mfupi, kanione mimi mjinga. Mimi ni mwerevu bwana. Mimi I'm very bright here. I'm very bright bwana. I'm very bright. Uwezi nipinganisha bwana. Uwezi nipinganisha. So I just want to yani, in fact, nimefanya makosa sana kupost, lakini nimepost video juu niko na uchungu bwana. Niko na uchungu sana yani. Madam Rose unanipiga. Na kuja kudai haki yangu, unanipiga haki ya daktari. Unanipiga, eh? Unanipiga. Madam Rose unanipiga mimi. Chenye kitatokea mtaona wenyewe na nitapost. Anyway, wacha niende. Nikifika huko kwa daktari, kama atakubali ni turn on camera, nita turn on. In fact, I'll go live, nitaenda live nikifika. But just for now, jimibaki mwendo kidogo, kitu kama 1 kilometer, tunaingia ndani, 1 kilometer. Takuwa nimefika juu niko na Google Map. Haya, tuonane.